Baada ya kukesha usiku kucha korokoroni katika kituo cha polisi cha Kileleshwa, mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu leo alikuwa mahakamani ili kujua hatima yake. Na licha ya pingamizi kutoka kwa upande wa mashtaka kwamba mbunge huyo asiachiliwe kwa dhamana, mahakama ilisema kwamba ni haki yake. Hivyo basi hakimu mkuu mwandamizi Paul Biwott akamwagiza Waititu kulipa shilingi milioni moja pesa taslimu ili kuwa huru kabla ya kesi hiyo kuanza kusikizwa tarehe 27 mwezi Novemba. Vilevile hakimu huyo alimwagiza Waititu kufika katika kituo cha polisi cha Kayole punde tu atakapoachiliwa ili polisi wachukue alama zake za vidole. Hata hivyo, hilo alikuwa jambo gumu kwake, kwani rafiki yake ambaye pia ni mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi almaarufu Sonko alifika kumjulia hali huku akiwa na baadhi ya pesa zilizohitajika. Baada ya kulipa fedha hizo, Waititu aliyekuwa amesubiriwa kwa hamu na jamii yake na wafuasi wake aliondoka bila kuwahutubia. Hapo jana Rais Mwai Kibaki, baada ya kufanya mashauri na Waziri Mkuu Raila Odinga, alimtaka Waititu kujiuzulu kama waziri msaidizi wa maji hadi kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Na kufikia sasa haijabainika iwapo Waititu amefanya hivyo. Masaibu ya Waititu yalianza mapema wiki hii aliponukuliwa akiwataka watu wa jamii ya Masai kuondoka katika mtaa wa Kayole kufuatia mauaji ya kijana mmoja wa kurandaranda mitaani. Janet Chapia, Citizen Nipashe.